Hallelujah. Hallelujah. Anasema, that's why he says, atakapokuja mwana wa Adam, whenever the son of man will come, imani duniani, will he find the faith duniani on earth? Wewe na mimi. The world is in I. Hallelujah. Hallelujah. Duniani wewe na mimi. The world is you and I. Atakapokuja mwana wa Adamu. Whenever the son of man je, ataikuta imani duniani. Will he find the faith on earth? Dhiki ikija. When problems come. Yesu akukute bado na Jesus to see you still doing righteousness. Ufanikiwa kuko. When prosperity is there. Umutendi yeye. You don't commit in sin. Unamwamini yeye. You believe in him. Alisema penda ndugu. He said love brethren. Tii mumeo. Be submissive to your husband. Heshimu mkeo. Honor your wife. Uwe na amani na watu wote. Have peace with all men. Mwaminifu kazini. Faithfulness at work. Bwana Mungu wangu. The Lord God of. Hata shetani akaleta pingamizi. However the devil will bring obstacles. Mtetezi wako atakuwa. Your vindicator will be God himself. Hallelujah. Hallelujah.